Kwenye darkness, when you can go. Oh my god, I need my sita. Kwenye darkness, Jerry Joe. Matibano, matibano. Respect your elders. I started singing when you were still in diapers. Tang tang with 207 in you the Charlie. When the bed gets enter body, don't go sa. Enter body, rumble sa. Shake that body, kill a mojo. Shake that body. Alright, asante tena ndugu na anko anti kisaika. Ni wana Benetti ya Thomas Production. Adhi yote nakwambia ka square ka city ka ring. Yote tuweze kuingia kwa filamu yetu mwanzo. Wana Fizi Facility wakishirikiana na wana Jack Entertainment. Na ikiwa ni njia tena nakwambia barabara kabisa. Ikiwa ni njia moja nakwambia tena taratibu. Wana Benetti ya Thomas, a Benetti ya Thomas in association with the Fizi Facility. Ni jamaa Morio kwa jina la Kam Agiganeta, akiwa ni kama Stero ukula sani. Terry Revisa atakondalia nikwambia pia makubwa. Picha likiwa ni Black Side Delta ndilo title kamili la hili cinema. Yote yote nakwambia brother. City nakwambia karada kasien. Kama kawa nyuma ya mic ni wako ra. Ni DJ Zaka Lovens. Lawrence Avanseri, Alexander nakwambia Bonstein. Wote nakwambia ni binadamu waliohusika nakwambia makubwa kukuandalia, kukuchomolea nakwambia hili cinema. Right and on kwa bia miadikuwa Nage Stevenson Jesse akiwa ndio director kamili hapa bishi kunesha mwanzo na mwisho wa maantra production. Githa na kwa bia ni wa ni saa 12 jioni. Butu kingile ni upande ni California. Tukuja kupata pajama mwenzetu hapa Stero Kurasani. Jina ni Jeka. Jeka Kausika mwenzetu nadikuanga mwana jeshi. Na aminu siamini, ako nakabiti na bako kakona umri wa miaka 6. Alikata imagine, kakuwa na umri wa miaka 4. Hivyo nukumanisha, mwenzetu hapa amekuwa missing kwa takriban miaka miwili. Ulolo, aliamua kujiseti hapa na kuambia kwa kilabu. Kilabu na ambacho kitambua kama vile Arosto Baba. Arosto Baba hapa inauzwa na kwa bia na Chichiro. Chichiro ndi anauza na kwa bia Arosto Baba. Anauza cake. Na mtazamaji hapa nimekuambia, mwenzetu amekuwa missing. Yani, amekuwa tu kwa mamishoni kwa miaka miwili kabla ajaona bintie. Sasa, hadi amenunua nakwambia kiteni bea, kidori fulani amekinunua hapo kupelekea bintie kama njia ya apology. Lakini, anashindwa venye ataenda, ndio unacheki amekuja hapa kujisukumia kega. Naye mbithe, nakwambia mtazamaji bithe, alicheki hapa kaona jamaa wetu ni jamaa amekaa amejaz. Ni jamaa na ambaye ameihoria. Hivyo aliaza kumabia na juu aje. Maze uko sawa. Na kumbe mtazamaji kwa hili grab, upande wa rivers, mbogi la keg likiongozwa na kumbia na jagaramudia liko aras nyewezi. Ai, you know, if you don't have a place to stay tonight, I have room at my house. Round and clear. Bithe alimwambia, kama una pahali pa kulala leo, kwangu unaweza kusogea. Imagine mtazamaji, hiyo ni death. Umepatiwa imagine direct. Umeabiwa kuja urare pari kama una pari pa kurara. Ambia shaka bide, akapeleke kina jagaramudia hapa keg. Lakini jagaramudia ambia bide, niaje unaweza tudhia keg hapa 150 jag. Na sisi tunanunua keg hapa na kwambia 30. Jagaramudia, imagine jagaramudia nataka kununua jag muzima 30. Mzee tu alimwambia, we achane na huyo madam. Haya. Jagaramudia akachaga. Yani modo huyo okaida. No umesikia sisi dile calm dash okobewa lamboki rake jagaramudia kiongoza mwenzetu hata muongereshi jagaramudia aliamua wacha nimwagie hii doli hapa ni kilabu hapa ya doli hazikujagi kwa kilabu. Imagine mtazamaji huyu ni mwanajeshi alituria sawa. Alichukua dona akalipa imagine hata ajaongeresha jagaramudia.
Jagara body aliona mazi. Nye didele kwa kisho noko takeu. Sijai ya ibisho design kama hiyo. Mweza tuwa na shuguri. Yali chuko na kwambia doli ui. Na karudu mpone nje. We mbogi yagu. Mnazuwazi. Hatujai ya ibishwa. Na ye manzi. Alipiga 911. Mwanzo. Aliona pa manze kutazana umana vibaya. Jagara body akabia wele ke. Na mia nye diyalage diyo. Uruwa guga. Guy. Nini tunaulizana? Nikia turora niye nawe mudu. Apa iya, kwanza jagara mudi akafanya makosa. Akatoa daga, na unasikia mtazamaji. Huyu jamaa ni trenda. Jagara mudi ya. Nakwambia alitoa daga. Kusukumio nayo kwa roho, cheki. Jagara mudi ya, kuisha maneno. Sasa nakwambia mtazamaji, haujaiona mbogi la keg. Liko limejam. Man, una tu. Angamisie jagara modia. Nakwambia jama wetu waliono wo. Wo, ujaiona wanaume wenye wanaanza kupiga na kama wanataka kukuangamiza. Kidogo wana polisi. Nakwambia mtazamaji, jama wetu aliyekelewa wo. Hoho. Lakini all in all jagara modia kuisha maneno. Jama wetu naye nakwambia vita imepigwa. Hapa bishi, nakwambia kwa makosa aliyofanya ilibidi akamatwe. Dori upande wa kando. Yeye upande wa kando. Nimekwambia mtazamaji, nikidhaki dhinashara ni ile nakwambia sixa. Ni majioni jioni. Utacheki mtazamaji utakuja kuona kuna track fulani na bado tunaona aruti zenyewe zile. Jamaa, ni wakati anajisikia. Sasa nakwambia mtazamaji, ile vita nakwambia bogi la kegi lilipiga hapa mwezi tuko jina la Jake. Hehe. Ni vita nyingine nakwambia non zero. Kali. Zaidi na kwa bia ya bere. Jamaa kwa mkapa alishangaa manze, kunini kwa wapi? Kidogo aliletea food. Na mwenye amemletea food, aminusiamini ni mwanajeshi. Jamaa dia alirudisha focus, akajua manze. Haha, ni kama nimefugwa. Woi, na imagine jamaa hata ajui akihukumiwa. Amejipata na kwa bia upande wa ndani. Wololo wololo, alisikia na kwa bia mbogi hapa imagine. Si ya mtu mmoja, imagine kuna watu wengine. Kama kuna nakwambia rumu fradi hapo masoja waliingia watatu, imagine. Jamaa nasikia tu makushoto kulia, imagine. Jamaa hapa Jake alikuwa miamua kuelekea kuona bintie, imagine. Akona nakwambia miaka miwili. Na nikwambia kama mapema ni mapema, Jake sababu ya kutoroka na kwambia nyumbani, bibie aliaga dunia kwa ugonjwa mbaya wa kansa. Sasa kutoka na kile kitendo ya bibie kuaga dunia, Jake aliamua kwenda na kwambia kwa camp kufanya mission after mission akijaribu hapa bishi kusahau kifo cha bibie. Hey. Lakini aliacha mtoto wake na kwambia kwa miaka minne. Ololo yeye, sasa alikuwa ameamua kuenda. Baada nakwambia miaka miwili, ameona alifanya vibaya. Sasa aliamua kuelekea nyumbani. Kabla hajafika nyumbani, unachekia nyeli mwapenia mpaka akajipata razu nyewezi. Alipata na kajama hapa tukajabwe kwa jina la Taylor. You talk to the new guy. Fucking lie. Okay, Taylor. Na kuna jamaa mwingine kama huyu, Hudson. Hudson. Na Taylor analeta na juu. Wewe. Kuna kajama hapa kwa jina la Moiro. Huyu Moiro kwa jina la Simsa. Simsa aliwaambia naje maze. Nataka kusoma. Hawa watu wote mtazamaji, hawa wote ni wanajeshi. Na hapa mtazamaji, hapa ni cell, ni military prison. Aminu siamini. Sasa mara kabia Taylor aliaza boshene. Akawaambia unajua aje? Ujana julikana kama vile Hudson, former Amiri Jam. Jamaa aliritaya kazi, akaamua kwenda kufanya kazi ya kulima madawa za kulevya. Sasa mkulima mmoja alikataa kumlipa. Hapo na hapo akaona ni mzuri ya mwagamize. Kando yake utakuja kuona Kashuri anajulikana kama vile Diego na yakauzika alikuwa nakwambia Navy Seal sniper. Sniper mwingine nakwambia alikuwa ngamnoziro hatari, yani aliyokopewa. Sasa na yeye Diego alienda akakorovishana na masuperiors. Kukasirika akapiga superior moja risasi. Huyo anajulikana kama vile Diego. Na ruti the other, kuna kajamaa kajulikana vile Moiro Sims. Ukilipenda Sims, stories zake hatujuagi. Taylor ndo nakwambia Taylor hapa ndiye anapeana moshene. Sims stories zake hatujuagi. Na maybe leo atatuambia. Sims akasema osio ni olimo. And down. Alafu kuna pali kuna kuoga na cube. Upande wa bere. Hapo hatujuagi ni nani.
Na juzi hapa nimeona kuna masoja watatu waligia. Moja and wawili walirudi hapa ni kama guo hizi mecha kwaro waro na chui. Hatutumenya nuhu siyo. Naigua Jake. Jamaa akawabia minito Jake. Jake, meet the people. People, meet Jake. Jake, meet everyone. Yeah, meet everyone. Hey, hapa Hudson akasema mazewe fala manga, unatupatia masori zingine hapa na hujasema stori zako. Huyu jamaa hey, ni psychopath, yani ameruka akili. Huyu mtu inasemekana akiwa mtoto alichukuliwa na wanajeshi kwa sababu ya kwamba alikuwa anafanya vitu zingine ambazo binadamu wa kawaida afanyagi. Sasa kupeleka kwa kikosi cha wanajeshi, bado jamaa alikuja bado akagoroka kichwa. Imagine huyu nakwambia Taylor ni psychopath. Yani unakwambia mtazamaji, ni wale jamaa unasikia kichwa zao zimeruka. Yani anaweza kuua, nakwambia design nyingine. Ma psychopath mtazamaji ni yule mtu ambaye anaweza kuua kifo kingine ya uchungu. Anaweza toa kanyama kidogo. For example, anaweza toa pua. Mapua inakuwa na shimo mbili. Pua linakuwa na shimo mbili. Aamue kutoa shimo moja pua. Acha kutoa akate hii geshuha. Ende upadu wa chini atoe sikio moja. Hivo hivo mpaka wakati utakufa. Hao ndo wanajulikana kama vile psychopath. Na sasa Taylor anawaambia hapa, inonekana ni kunoma juu hii prison tuko ni black site. Haijulikani nakwambia na mtu yote ni pahali na ambapo pamefichwa tena zaidi. Hakuna anakwambia mtu yote anajua tuko arazonyowe hizi. Na kama mtazamaji, kuna track fulani ambalo nilikuwa nakwambia linakuwa track nambalo linakuoma. Track cheki lilikuja aminuse minu mtazamaji. Rile track linakuja arazo nyowezi. Linakuja nakwambia kwa lile lile jela na ambapo mwenzetu walipo. Cheki maneno. Ala, wakiongozo nakwambia kauzi nakwambia fala manga. Hapa bisi mbritisha anayejudikana nakwambia Colin and Ivy. Colin and Ivy, aminuse minu mtazamaji kikauzi inakuka ni mashine alikia kulipwa. Na amekuja kwa hizi territory kuna sababu fulani namba imetuma adunde aranyo hizi. Tutakuja kujua sababu yenyewe ni gani. Hivo ni kupamakana kwambia kupanga kamu jesi. Na Taylor ni kupiga makelele. Na kwambia Taylor anakuaga na makelele migi. Baka majamaa wakashagaa. We kautaki ragati Sims. Na unasikia Sims ni kuzoma na soma. Jamaa ni makelele. Huku na kwambia nao wale assassins, wale mamluki wa kulipwa wanazidi kujongelea upande wa ndani ndani. Sims naye ni kupiga makelele. Walianza marisasi. Jamaa wetu akasikia. We Taylor nyamaza. Quiet. Kira, jamaa nyamazi. Cheki marisasi. Mbaka Taylor alijua Diego hapa Hudson walijua manze manze siku teu. Siku zuri hata kidogo. Inonekana kuna maridhe. We nyamazeni kidogo. Na kwa bia right zile tangori. Kazoja pigo risasi. Sasa jamaa walijaga aya ari. Hawa nao ni kina nani? Na wanataka nini na sisi? Colonel nakwambia Ivy ameduna nakwambia inadi area. Sasa ni kupiga uperembaji. Aminiusiamini kuna bidhaa fulani wamekuzia hapa. Hata aminiusiamini hawana haja na wezetu. Kuna sababu wamekuja hapa. Kidogo atipigiwa hapa nakwambia na kasoja kake kabiwa je. Six is on its way. Kuza uone kuna kitu nakwambia radio hizi. Kuna kitu na ambayo hatuko nategemea. Jamaa analiamua kwenda kuangalia ni kitu gani na ambaye anaitiwa. You know about this? I don't know, sir. Yeah, alikuja akapata kale kasoja. Wacha kuze kwa mtazamaji, Kalol akuja pata kuna wanajeshi wamefungiwa. Kaijua mkono kwa ugoma hati. Muna kuwaka mashetani ya design gani? Muna fungia wanajeshi. Wanajeshi na hapa wameditikate. Kale kasoja na kwambia wanajeshi na hapa wameditikate maisha yao kulinda raia. Harafu nyinyi mnakuja kuwafungia. Kamu toka raona hatha. Na kwambia kale kamulinzi kaliona makosho tokulia. Mudhuri mura kari. Yesa horera. Aliamua kutulia manze. Okay, wanaume, mnajua aje? Our intel fell to inform. Mimi nimekuja shughuli zangu hapa. Sina na haja na mtu yote. Na shughuli yangu hapa haiwa concern. Oguore. Na kumbe mtazamaji, hapa Jake na Colonel Ivy wanajuana. Colonel Irving. Colonel Ivy. Aminiusiamini wanajuana. Jake, niko hichi magwita katia. Siku hizo nakutaje? I see you're staying busy. What are they calling you now? What they call you now?
Jake. Yaani kijana. Umekujaje bako kujipata hapo upande wa ndani? Haizuru. Wewe kukua upande wa ndani mimi sitaki kujua. Lakini nimekuja business zangu hapa. Nyinyi mkae tu hapa. Hakuna kitu yote itawapenia. Uguori, mimi nimekuja business zangu na sina shughuli na nyinyi. Na jamaa alienda aminusemini. Go anywhere, will you, gentlemen? Should be a good show. Yeah. Na wakaelekea. Imagine. Hapa nakwambia jamaa wetu Jake na Colonel Ivy inaonekana ni mtazamaji. Walijuana kwa njia moja ama nyingine. Kale kato Jake alikuwa ameanguka razonyo hizi. Elewa ndio kanambeba funguo. Huku nakwambia nao magaidi, wale ma assassin nakwambia ni mamluki wa kulipwa. Wanazidi nakwambia kuingisha sasa matulsa. Vitu nakwambia bidhaa zenye wamekuja hapa. Kuna kitu wanakuja kutafuta hapa na kitu namba hiyo nakwambia mtazamaji. Imagine. Hawa mamuluki wanakuja mpaka nakwambia kwa basement za wanajeshi. Utaniambia mtazamaji, hawa ni watu aina gani? Hapa nakwambia naye Taylor. Taylor alianza kutafuta njia ya kuvuruta ile body. Cheki. British SAS turn contract. Yeah. Hapa naye mwenzetu alianza kuambia Mr. Colonel Ivy ni nadi. Elewa mtazamaji, kube kuna wakati moja Colonel Ivy na hapa jamaa wetu Jake walikuwa wanafanya wako kwa kampu moja. Colonel Ivy anakuwaga trainer. Ana recruit na kwambia waseja. Hivo jamaa wetu anamjua. Huku wakibonga. Taylor alivuta kale kamwili na akatoa ufuguo. Na bila shaka akajifugulia. Na mtazamaji, nimekwambia huyu Taylor ni psychopath. Ni mtu ambaye anarukaga akili. Alifungua tu mdogo polepole. Wenzetu wanaangalia. Naelewa kuna magori huku. Kuna watu. Naelewa kina Jeka. Wameona sura na kwambia Corona Ivy. Hivo kuna uwezekano waangamizo. Cheki wazimu walitokea. Kilimo kienya kiodo. Alitokea mzee akaangalia upande wa chini. Akaona na kwambia daga. Huku na kwambia wezetu wanawaambia tafadhali kijana, tufugulie. Oi, tufugulie. Jamali chukua na kwambia daga. Mimi ni mbaya. Na kuanga mbaya na kwambia mzee. Give us the keys, man. Tupatie ufuguo mzee, tujifugulishe hapa ndani. Wanaona kijana anazaruka kichwa, awaache hapa. Word of God, if you don't... Lakini imani walipiga makelele. Jake akawaambia aje, you have to beg. Sikiza. Samani Taylor. Beg. Guy. Tuanze ko beg. Na unacheki hapa hao wote ni vichwa gumu. Jamaa wetu Jake aliona. Woi, heri ni bebereze jumiro nataka kuona mtoto. Tafadhali Jake, mzuri, modo wena mashughuli make. Modo muhoreri. Sawa. To igorere. Jamaa alisema yenyewe. But I'm keeping this. Nitawafugulia lakini kadaga nitajiwekea. Imagine anaita kuna kwambia Taylor na ene kwambia ni moto. Huku nakwambia nao makauzi wanazidi kuendelesha mission yao. Wanazidi baka nakwambia mtazamaji ukicheki wamekuja nakwambia wako wamejihami. Wamekuja wakiwa wamejihami nakwambia tena videdly. Alala. Ashalala. We're starting the cut now. Roger that. Akaambia nakwambia mtazamaji, nilikwambia hawa ni mamuluki wa kulipwa na mtu namba yamemwalipa. Mwenyewe ndio huyo mu Afghanistan. Kauzi kwa jina la kwambia hapa. Hapa bishi. General Khan ndiye amesukumia nakwambia Colonel Ivy ile mishoni. Na imagine ako upande wa basement ya wanajeshi na ako na kashugua. Na nikukudhana roro na kudhana roro wabaya. Na wako bishoni. Unaitaka unasema kuna wazimu. Huyu jenero nakwambia jenero hapa jenero akana ni mwingine mufaya. Wezetu wametoka upande wa nje. Sasa elewa mtazamaji, hawa wana shughuli na stories za magaidi. Hata walikuwa wamefugiwa. Hivyo wameamua cheki. Hapa nakwambia Diego na Hudson wasikizanaji. We, mnajua ni nani yako upande wa nje? Jake aliwaambia nyinyi mngejua ni nani yako upande wa nje. Saa hii hamngekuwa mnapigana. Ule akipata nakwambia nafasi kidogo tu ya kuangamiza, hata afikiriage mara mbili, atakupiga marisasi nyinyi wote. Anajulikana kama vile Corona Ivy. Oguo, mujipange ama mupagwe kidogo. Kwa ile murago mazebaze kulibishwa, baze msiache bogi. Taylor alisema mazevu tufugulie huyu, tunaweza pata hapa ni brothers maniac, tupate ni maniac kwa hapa ndani. Jamaa wetu akasema hapana, tutazima tumfugulie rasivi hata yatajaga dunia. Kuangalia ndani, maji ni dark room, hakuna hata mtu anaona upande wa ndani. Walifugua mlango kisha wakasimama kando.
Waongojea kijitu kitoke pande wa ndani. Kikauzi. Lakini walistaajabu. Imagine Nikadim Kashori. What took you so long? Nini mwakaisha wasi mjanifugulia? Adison alimushika. Mnyi mnona wanawake, nyi mnona mwanamke. Kumbe huyu nakwambia ni chui toto. Bakata ile alisema mazee, hau kujado umenipendeza. Jina ni Vasquez. Jina lake nakwambia mtazamaji ni Vasquez. Sasa wamepatana wakuwa nakwambia kama jinsi ya mtu sita. Nikutafuta njia ya getaway. Elewa mtazamaji nimekwambia mapema ni mapema. Weze tu hawa natafuta njia ya kutoroka. Hawana shughuli na hawa magaidi Kenya wanafanya huku. Lakini hao watafute njia ya kutoroka. Elewa wanajua kuna uwezekano wa angamizo na wale mamasinare. Hivyo nikutafuta njia nakwambia mdogo mdogo. Walala yaye. Ashalala. Nikutafuta nakwambia njia mdogo mdogo. Huku nakwambia wale wanajeshi wameangamizwa huku. Ndio wengi kusema tosha. Wale wanajeshi wameangamizwa. Ndio wengi hapa bishi kusema tosha. Look. Kuangalia na kwambia pako CCTV waliona manzee ni kama tuko surrounded. Looks like they've taken over the whole goddamn. Imagine, ni kama wako kila pahali hawa sasa. Yeah. Tutafanyaje? Hivyo jamaa aliona hapana. Upande wa juu tunaweza tumia mabati. Mimi ndapande upande wa juu. Manzee alisemaje? I'm going to. Mwadhani. Na hiyo ni dhiarume. Mpaka alisema yenyewe mwanamke sio bure wanajeshi walikuwa wanawika upande wa ndani. Ni kichwa gumu. Walipanda upande wa juu imagine. Kuangalia na kwambia RTB walikuja kuona mazee kuna pahali makauzi hawa concentrate na hapo. Hivyo ni kumaanisha tunaweza tumia hiyo njia. Manzi alicheki upande wa kando. Vasquez alicheki akaona mazee wale makauzi hawa concentrate na huo upande hiyo, maana kuna pahali wana concentrate na hapo sana. Inaonekana kuna jambo upande wa ndani nini. Hivyo wenzetu waliona pahali walikuwa wanataka kuona. Nikupelekea na kwambia wenzao information. Magaidi naona kwambia ni kuchoma hapa. Alright. Wanataka kuingia upande wa ndani. Alright. Tumepata njia ya kutoka getaway pahali pazuri. Lakini vilevile tumekuja kuona magaidi kuna pahali wanachoma. Na kwambia macho ine. Sims alisema manze hapo ni kubaya. The point. That's control building for a long range drone program. Yeah. Hapo ni control building. Ya nakwambia drones. Elewa mtazamaji drones. Drones ni silaha ambazo zinatumikana na wanajeshi. Zinakaa kama ndege. Hazitumikai. Imagine mtazamaji ni silaha ambazo zinakaa kama ndege. Lakini hakuna rubani upande ndani. Zenyewe tu zinapepea upande wa juu. Lakini nakwambia zile drones zinakuwa zimebeba nakwambia masilaha, mabombs, manuclear warhead. Kama nakwambia pali wana magaidi wajaribu kufugua. Hapa kashwiri. Macho ine mtazamaji aliwaambia manzi pare. They ordered me to bomb a children's birthday party. Kuna party nakwambia party wanataka kufugua. Kuna party hapo penyewe. Kuna drone ambayo ina control nakwambia 50 nuclear Newton bomb. Imagine. Hiyo nakwambia bomb moja inawezekano ya kulipua Nairobi mzima. Nairobi mzima ikuwe shimo. Hiyo bomu moja tu. Yep. Na ndio hapo magaidi wanajaribu kuingia upande wa ndani. We na wewe unajua hizo story zote aje? Jamaa wetu alishindwa manzi. Haka kama macho ine kanajua aje? It's running on a skeleton crew. But they have to have some. Yeah. Lazima kutakuwa na njia. Haka kaso ine kanajua, haka macho ine. Mbona unajua hizo vitu zote? Kalimwambia mimi nilikuwa nafanya huku bichoni. Mimi ndo nilikuwa nini pilot. Wazile vitu. Ingawa nilikuwa nataka kukua pilot wa kawaida, kwa njia moja ama nyingine nikakuja kukua drone piloter. Hivyo hapa naweza mchague kufanya kitu mzuri. La sivyo mtaenda saa hii mudhie mkali furuo. Mnaenda saa hii hamjui makaidi wanataka kulipua wapi, muende mlipuliwe. Choice ni yenyu. Naweza msaidie ama mtafute njia getaway na mtoroke na mlikuwa na nafasi ya kusaidia. Taila alisema mzee, mimi ninajitolea kwenda kukomesha hao makaidi. Iwe nawe. My daughter is waiting for me. Mtoto wangu ananiongojea. You won't have to raise her like. Yeah. Aliambia unajuaje? Ukiokolea hii, you don't have to raise her like a fugitive. Unaweza fanya njia nyingine manzee ya kuishi na yeye. Kuliko utoroke saa hii, uishi kutoroka na makarao. Uishi kutoroka na makarao. Unaweza enda uokolee, usaidiwe. Lakini kidogo hivi walipatikana makosha. Hii walipatikana nakwambia na guide moza. Ilibidi watawanyike. Walala yeye hapa nakwambia Hudson Taylor. Na wakiwa na Diego wakaenda nakwambia Ruti the other. Walala yeye. Shut up and stay low.
naye manzi wetu elewa nikwambia mtazamaji wametawanyishwa naye manzi wetu aliona eh watadigia kwa soo hapa hatujui ni watu wagani wako hapa hivyo alijichupu na kajiingisha ndani ya soo ulululululu kagaidi nako nakwambia kamejua hapa kuna watu kameona kuna mbogi hivyo kakona buduki mwezetu rudi the other elewa nisha kwambia wamesha tawanyika hey. Sims naye ako chini ya desk imagine ni mwanajeshi lakini umesikia ni ule mwanajeshi ajui kushika buduki hivyo aliamua kujizeti upande wa chini basi basi alijijifinya upande wa chini huku nakwambia nao waliona magaidi naye Taylor dunga nakwambia na ile daga kudunga nakwambia yule gaidi na ile daga magaidi wameanza kuangushwa nakwambia moja baada ya mwingine mwenzetu wameamua kuokolea imagine wameshajua magaidi wamekuja hapa kufanya nini wamekuja kuchukua nakwambia hapa drone ambayo imebeba nakwambia over 50 nuclear and neutron bomba nuclear ambayo inaweza bomoa inaweza bomoa nakwambia United States of America ikuwa yote hivyo wameamua kusaidia wameamua kukomesha huyu gaidi kumsofisha asifanye kile kitendo we muriore ni mugu mniyo mnona nyimno na mniyo nyina jiji nyogedi design kama hiyo ololo wameshaanzwa magaidi hapa wameshaanzwa Guy, oyo nake aya waliulio saa ngapi? Kulidhoka baka ilibidi waambie mdozi mazee. Inaonekana kuna watu wanatuangamiza ufala. Cheki wenzo tu pale wamejificha wako chini ya track. Ogeria kidogo, ujaribu kito, butuone. Mtajua sisi ni kina nani. Harrison alisema mazee tukikaa hivi ufala tukifuatana kama mamungulu subu. Tunaweza angamizwa na hawa jamaa wote. Hivyo tutafute njia zingine. Kakai usika moja na kwa alikuja kwa restroom. Wawili msamahani. Wawili walikuja restroom. Naelewa restroom upande wa ndani ndio mazi wetu waliko. Yule jina kwa jina la Vaskas ako upande wa ndani. Walikuja hapa mazi kufugua. Guy, walipata kasi na mazi msiniue. Imagine nikuogopa nimeogopa mpaka nikajifuja kwa restroom. Wewe ni wewe. Wanaona anakwambia mtazamaji, wanaona mtoto wasijue huyo ni nani. Huku naona wa makaidi walionekoza kuona kuna watu wanawafuata. Naelewa mtazamaji, jamaa wetu wako na bunduki. Aina nakwambia ya MP4 mkononi. Cheki na manzi wetu hapa. Woi. Mimi nilisikia mabunduki nikaogopa nikakuja hapa kwa to. Manzi. Jamaa wetu chukua target sasa. Inyo nimeoko menyane koru. Cheki walianzo. Huku na manzi wetu kusikia mlio risasi. Funika kameto hapo anza kumtepepeta. Magaidi mtakuja kujua kuna watu wa Diangara. Yes haya nyinyi mnaona msichana hamujui mimi ni nani. Kwanza wewe kameto wewe na ulimo. Kameto akona ulimo. Huku nakwambia mwenzetu ni headshot. Yeah. Anajudikana kama vile Jeka. Nae nakwambia Gashuguroko ndio huyu. Gashuguroko ndio huyu. Gashuguroko nakwambia mtazamaji. Anasikia masauti za mcheko, sikiza. Ni jamaa kwa jina la Teira. Oi Gashuguroko. Anashido sasa napigana na mtu ama napigana na Daimono, sikiza. Gashuguroko amegisha jeve cheki macho. Daga ilichukuliwa. Gashuguroko kwa kadio pato wa Juma. Upande wa bere. Yeah, Gashuguroko mabo. Cheki. Nakwambia mtazamaji, huyu ni psycho. Nilikwambia huyu ni psycho. Woi. Gashuguroko alidugo nakwambia mdaga. Halafu akasikia kama ile damu ya Gashuguroko iko na shube. Mazio damu yako si baya. Gashuguroko kuna damu mzuri. Imagine Gashuguroko alidungwa na kopia daga 40. Huku nakwambia naye yuko uzi kwa jina la Hudson. Hudson mtazamaji. Hudson ni mothokomi. Umesikia hadithi daya kutoka kwa nakwambia. Hapa bichi kwa ona Army Rangers. Akaenda kufugua shaba. Hivyo ni kumaanisha Hudson huyu shasha ni mothokomi. Ni mohikoyo. Anapenda nakwambia kufanya negotiation. Ai, alianza kuanzia huku nakwambia nayo Diego moto kubwa. Ai, wewe nawe umetuona. Kuna kasinaipa karibu ona wewe mazi. Uko wapi? Bali kasinaipa kako hakaoni poa. Naye mogekoyo aliwaambia mazi uko na ujiga. Kumbe kuna guotora.
Addison, nimekwambia mtazamaji anajua ku negotiate, anajua kuishi town. Alimwambia ni ajua aje. Nono na Cabra Truman. Umejaza eka buduki. Tuonane mkono kwa mkono. Sikiza. Is this right? Yeah, this is right. Big boy, come on. Yeah. Una Cabra Truman mzee. Kuja tuonane mkono. Kauze yenyewe na akaingia box. Akaeka buduki akaanza kufanya makuchoto kulia. Ati ni mawoma hapa. Oh oh. Asiwe ujua nimwambia mtazamaji. Huyu ni Mogikoyo. Alichukua kwa tora. Dumb. You're dumb. Papo pandikana risasi. Anaitwa na kwambia Hudson. Huku na kwambia na kijana amewakaaka. Yule kauzi, yule kaidi. Anaski amegisha jeve. Shikwa tupo pando chini. Ah mar daddy. Sasa. Umesikia mtazamaji? Huyu jamaa kwa jina la Diego. Upande wa sniping. Ni abana machezo. Alikuja akapata pazinga. Sniper. Ai, kushikilia. Aliamua mtazamaji kubeba. Huku na kwambia naye bado Kameto hajaachiliwa. Oi, Kameto venye amefanyiwa. Na manzi wetu akashikana kwambia bunduki. Sasa ako na bunduki. Manzi wetu ako na bunduki mkononi. Wamekuja wakapatana tena mazee. Mlio moyo, nyinyi wote mko moyo. Alipatiwa bunduki, mazee sijui kutumia. Hey, hata kama hujui kutumia bunduki, utajua. Mazee wetu aliona hii ni mjiki, acha nikufuze. Here. Apa diko safety bin. Unatoa safety bin, una shoot. Unasikia? Una target, una shoot. Jamari ya kabuduki. Do tige. Utaenda utaji shoot hapo mabori ngos. Utaenda kushoot hapo mabori ngos. Usikie umejiekelea, hauna mabori ngos zote. Guy, hizi ni egoma. Lakini kidogo hivi ile kuja kapata walkie talkie. Ya yule kauzi nakwambia kwa jina la hapa la Canon Ivy. Walikuja wakapata na kwambia wokitoki, wakakuja kujua hii wokitoki itatusaidia. Hii wokitoki tukiwa sisi hivi itatusaidia. Mwanzo nakwambia mtazamaji, wameamua kustopisha huyu kauzi. Naelewa nimekwambia huyu kauzi ni masinari wa kulipwa. Kuna mtu ule general kwa jina General Khan ndiye amemlipa na kwambia pesa mingi tena zaidi kufanya hiki kibarua. Hivyo wenzetu walijua kuna lazima wapite kwa njia moja ama nyingine, lazima wafike kwa ile control room. Hivyo waliamua nakwambia kupagana. Sikiza, it's just a button. They needed a physical switch to make it hackable. Yeah, kuna button fulani, hizo button tunafaa kuenda. Shida ni ya kwamba button zenyewe ziko pande tofauti tofauti. Lazima mbogi moja ielekee kwa button nyingine na ile mbogi nyingine ielekee kwa nakwambia pale kwa control room. Hivyo shida ni lazima zile button zifinyo mara moja. Nice. After 30 seconds zote zifinyo mara moja. Zile button zote mbili zifinyo at once. Na unasikia zile button mtazamaji ziko pahali tofauti tofauti. Walala yeye. To prevent nuclear holocaust. Yes. People say I'm crazy. I'm not, by the way. Crazy. Daily alisema mazee, watu wanasema kama mimi ni wazimu, lakini ya, mimi si crazy. Kwenda huko bado daddy, ndio wazimu sasa hii. Hiyo ndio wazimu. Yes. Mimi si wazimu. Because we want to be a part of something bigger than ourselves. We wanted to make a difference. Hapa jamaa wetu nakwambia Jake aliamua kuchangamsha mbogi. Akamwambia mnajua aje. Vijana vijana, nyinyi wenyewe mulitrain yako kwa sababu fulani. Nyinyi wenyewe kila mtu hapa akona historia yake na ni mwanajeshi kivi yake. Hivyo tuko na nafasi ya kufanya kitu mzuri. Todo hapa mpone nani? Hatukukuja hapa kwa sababu mzuri. Tulikuja hapa kwa sababu mzigide baya baya. Hivyo lazima na lazima tujaribu kuokolea mbogi liliokolea saa. Wameamua kama mbaya mbaya hapa watajua kuna mbaya. Hudson atire gama. Yaani mnajifanya nyinyi hapa ndio wasamaria wema. Nakwambia mbogi ya watu sita, nakwambia hapa mtu sita. Wameamua wewe Ivy, kile kitendo unachaka kufanya mazee, utakuja kujua ni kitendo kisicho cha kizuri. Ni kitendo na ambacho si kizuri hata kidogo. Me? Go. Diego, find some high ground, give him cover. Three of us, we're gonna take that control room. How? Yeah. No, yeah. Diego aliambia manzei, pando pando juu, utafute position zako. Na sisi wengine, umesema kuna pande upande wa chini. Kuna pale tunaweza pitia. Finally, good thing umetoka kutoka kwako. Sikiza Diego alimwambia. Finally.
good news out of you. Finally, good news out of you. Imagine huyu jamaa anabiaka tu news baya baya. Loud hii jamaa aliona ni news mzuri. Hapa nakwambia na General Khan, ameanza kuona mazi kumeanza kudray. Ai, mazi mazi bomu zikia kwa bomu zangu. Fuck my drone. Fucking my drone sir. Nyinyi mnanikaisha hapa niko afikia ni mission ya dakika 5. Lakini nakwambia ile mlango ndio ingia kwa control room. Kimlango kenye kiko hapo ni kingine kidiangara we. Mnene tukaribu kumaliza. Lakini wao wanamaliza wanamaliza wapi? Colonel Ivy ameanza kuingisha Jeve mwanzo. Amesikia kama jeshi yake kameanza kuagushwa hapa mmoja baada ya mwingine. Naye Diego elewa ni sniper. Sniper. Aha, sniper mwingine nakwambia mdeadly. Aliamua kupanda upande wa juu. Hapa ndio juu juu. Atafute a position 50. Atafute position poa hapa ya kukabiliana na wale magaidi. Kukuza hapa alipata na kwambia Musioka wako na mtijisia. Musioka na mtijisia ndio kwa pande na kwambia rooftop. Musioka na mtijisia wamekaa ufala ufala imagine. Musioka mtijisia inywe cheki ni ila udhioge. Hii ni kazi yako na ingine. Sasa ni kutafuta na kwambia pali. Anaona vizuri kila mtu. Cheki, nilikwambia ni sniper mwingine hatari. Yeye naye hapa nakwambia Hudson, walikuja na Taylor, Taylor akaona mazi. Hii ni njia kwenda nyingine. Wacha niende nikaangamiza utu mwingine. Holera, unataka kwenda kuangamiza watu na ujui kama kuna wengine hapo kando. Tulia tulia tuombe usaidizi kijana. We could use some help over here. Hudson alimwambia na Jojo Taylor. Unajojo Diego, tunahitaji usaidizi. Taylor nakwambia mtazamaji, baada anakwambia miaka miine Taylor alikuwa amefungwa hapa jela. Sasa baada ya miaka miine sasa ndiye anashika buduki. Aliamua kama mbaya mbaya. Inywe na ijue ni nyumo kwa menye dhini gire matu inine kuiriru. Sasa nakwambia walianza kuagushwa. We kanaona hivi akasikia basi ni kama siku zuri. Cheki wa kuwekelewa nakwambia one chini. Enye modose ni moruti kuirua. Enye ujama ni mdeadly. Santi maze umeokolea mbogi. Sawa sawa. Sasa jamani kuingilia upande wa ndani. Wanataka kuingilia. Waende watafute ile button ili waenzimbie wenzao wako na button wafinye. Elewa? Nimekuambia wanafaa kufinya ile button at once. Yaani pamoja. Diego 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 Diego. Nimekuambia mtazamaji ako na miaka 4 kabla hajashika bunduki. Yani lile la liko na sniper. Hey, we got two of them. Vasquez. Vasquez. Wanaongelea sasa kuhusu Vasquez upande wa Juma. Kumbe Vasquez alienda upande na kwambia boygile. Cheki. Ukaidi. Mwa zani huyu na yeye. Guys, come or what? There go. Anye huyu ni mwanamke. Guy, ulio kaa hiki mwenye atakuja kuua huyu Vasquez. Ndiye atakuja juu agi. Vasquez nakwambia mtazamaji, ni muenda wazimu. Huku nakwambia nao kina Hudson, Taylor. Ni kuingilia upande wa ndani shasha. Ni kuingilia upande wa ndani huko kwa staff rooms. Wanataka kunda battle fulani. Battle namba wanaamini. Waliambiwa hapa na Sims. Wakiweza kuficha ile battle mara moja inaweza wasaidia. Huku nakwambia nao ni upande wa basement. Elewa kuna kanjia hapa Simsa aliwapatia hapa ya shortcut. Uko poa? Eh, mimi niko gangari. Diego uko poa na nyinyi? Kila mtu uko poa. Sasa ni tuingie sasa upande wa ndani kijeshi. Ni kuanzia sana kwa bia hapa. Cheki mavisu. Nilikwambia huyu kauzi. Anapenda kuuana na visu. Mbaya mbofu. Ai, mwezi tunaona kwambia ni kuingilia upande wa room. Imagine, magaidi wako upande wa mbele. Wanachoma murango. Lakini naye jamaa wetu amepitia upande wa chini. Magaidi wasiwe na habari. Ala, cheki maneno. We, ni nini mweniacha hapa? Akaambia lazima ukae hapo. Sababu we ndio uko na funduki. Haujuku kutumbia buduki. Hivyo kaa upande wa chini. Tufanya kwanza survey. Tufanya kwanza na kwambia survey. Upande wa nani tuone kuko fiti. Alafu tutakukujia. Walale yeye manzi wetu kwa jina la Vasquez. Hapa jamaa wetu kwa jina la Jeka. Ai, huku na wanakwambia na magaidi upande wa mbele wanazidi na kwambia kuchoma ule mlango. Ai, hapa nakwambia na yeye Colonel Ivy aliona mazi mazi. Mimi nakaa hapa na ngia na watu. Mutiasi na Musioka hawaogei sai. Ai. Kole Ivy aliona mama mazi. Elewa hajui. Hajui ni kina nani wanafanya ile jambo. Hajajua kama wenzetu walitoroka we.
Ukitokea hapo ndako shoot. Naona kabia magaidi. Cheki, wanazidi kuingilia upande wa ndani. Magaidi wanazidi kuwaperemba wenzetu sasa. Ala! Ashalala, wanazidi kuperemba na kwambia hapa kina Jeka. Mazuya tu. God, don't move. Kumbe, nika soja. Elewa mtazamaji ni kwambia mpano ndani. Nika pilot, ka drone. Who are you? We're here to help. There's a remote access switch. Aliwambia kukuna remote access yenye tunaweza tumia kabla ya magaidi hajatumia. Akaambia tunashajua. Kitu tunafaa ni kufanya. Lakini nakwambia kumbe magaidi wameshaingia upande ndani. Sasa nakwambia kale kai soja, kaliweke leo resource. Ai, makosa. Magaidi wameshaingia upande ndani. Nakwambia dae Vaskas, awajiagi ni kuingia kwanza kupepeta cheki. Mwenzetu anakuja anapata wameshaguswa. Madhani, huyu naye ni mtumia wa mudu. Huyu atakuja kuua bibi ya mtu ama nini? Foxtrot to 6, remote access room secured. Walala ya ye. Now, hapa kina Hudson, ni kufika na kwambia pale, kwa staff room ta. Waenda kwa pali button ingine hiko. Now, kina Jeka, waeleke kwa button ingine. Ai, walikuja kwa staff room, wakangamiza na kwambia wale magaidi, walikuwa meka ulinzi, aras nyewezi. Walikuza pa manze. Walisha agama ze. Serikali inakuwa kana kwambia na siri kubwa. Imagine. Kukuna drone na kwambia zaidi ya maelfu. Na hizi drone zote huwa wanaziona pahali zote ziko. Pahali popote ziko. Mhm. Mazi wetu Vaskas. Mwenye tu atamechoka. Nikutembea tu. Mwanzo na kwambia Vaskas anawagamiza wote. Cheki maneno. Vaskas anawagamiza Jake. Jake atakazidi kupiga makelele. Lakini kidogo hivi upande river guide Jake akampea cover. Ai, hadi mazi akaona mazi. Nimeokolewa. Lakini nakwambia Vaskas ni kichwa gumu. Venye hujaiona. Vaskas ni kichwa gumu venye hujaiona. Huko nakwambia na kina kina Hudson nikutafuta button. Walikuja kupata button yenyewe. Yeah, button yenyewe ndio hii. Sawa sawa. Nikwambia wenzake umeshapata button. Ai, tuona button. Sawa sawa. Acha tazi tutafute yetu kwa control room. Ai. And by the way, unafaa kusema asante nimekukolea. Saved you like two times. Yeah, nimekukolea saidi mara pili nimekukolea. Unafaa kusema asante. Asante ni kuga atia. Dia dhino. Mazi ni kichwa gumu. Unaokolea unaokolea nani? Ai. Six, we have a problem. Magaidi wameanza kusema mazi. Watu wameanza kuisha. Imagine, mbogi limeanza kuisha. Na taabu iliyoko ni ati hawajui ni nani. Huku nakwambia Diego amekaa mlango upande ndani. Ni kuwekea wenzao backup. Sasa nakwambia mtazamaji, nilikwambia Diego upande wa sniping ni moto. Sasa aliwaanza shasha. Cheki maneno kuangusha. Yani anawaangusha nakwambia unasema mchere. Cheki. The more wanakuja, the more wanaangushwa. Ai. Huku nakwambia na Sims yule macho ine alishanga mazebaze. Kwani hawa watu walienda kufanya nini huko ndani? Ama waliuliwa? Ama wameuliwa pande wa ndani? Ai, kidogo. Walikuja kupata bazi. Mbogi limerudi we. Ame sweat baka we. Ulio sawa? Sawa sawa. Pande wa juu. Haka ndo nakwambia. Haka ndo tegemeo tegemeo yao. Ya kustopisha yule kai. Elewa wajui mambo na drone. Hao kama choine. Hako kama choine. Ni yako tuka najua mambo na drones. Huku nakwambia na Diego. Diego ni kuangusha. Cheki maneno. Diego nakwambia ni kuangusha. Aivi aliona manze. Siyeze yena kimagoto. Ivo aliangalia padi nakwambia miali ya buduki natoka. Akajua padi nani kukwambia. Padi Diego wareko. Huku nakwambia wenzetu wanazidi kujogerea. Ai, macho ini alikuja kaona mazi besti yake. Imagine, I know this guy. You okay? I used to fly with him. He just got married. Imagine. Morio, hata jamaliza mwezi moja, tagwa apate bibi. Eh? Na hata ngoro design kama hiyo, ameangamizwa imagine. Lakini watafanya nini? Wako kuwa ni wakuwa. Mwenye amekufa. Amekufa, sisi wengine wenye tuko hai tuzidi kuambia kuendelea. Ai,
Wende paka nakwambia kwa ile control room. Wende mpaka kwa ile control room. Huko nakwambia nao ni wazidi kuingilia ai right on time walikuja kupata nakwambia paka kwa ile control room. Kwa ile drone nakwambia namba hiyo imeogopa tena zaidi. Drone namba inakwambia imefita over 50 nuclear megaton. Boma ai na drone yenyewe bila shaka na ndio hii hii hapa. Ai hii ndio inatuma nakwambia ile kauza kwa jina la Khan. Hapa bishi alipe nakwambia pesa nyingi hapa kina Colonel Ivy wamlete. Ala kwa sababu nataka kuja kujua ni gani hapa nakwambia General Khan anataka nakwambia he's a drone. Nikupiga nakwambia second nilikwambia wanafaa kufinya zile button at once. Hivyo wesabiwe. Toka mweno huyo. Tohinye, mwenoyo gimohinye, cheki. Lazivyo, kataka jagu mana vibaya manzi. Ineza kataku hakika, juni kuhak, wanataka kuhak. Guys, we got a problem. Lakini kabla wajafinya, guys, we have a problem. Shida na yongori imetokea. Ngori yenyewe ni gani? To remote control the drone is McDill in Tampa. So? The drone is out of range. Come on. You gotta stop to... Imagine manzi. Drone out of range. Lazima tuogoje mpaka ifike na kwambia pali nafaa ku land. Nafaa nafaa ku land inafaa kukaa dakika ngapi? Sikiza jamaa wetu akiuliza. So then fly to Tampa. Enda paka pali nafaa ku land. Aliambia manzi lazima tuogoje 30 minutes. Yeah. Kuna kashughuli kametokea manzi. Lazima tuogoje kwa dakika 30. After 30 minutes. 30 minutes na niliwaambia mazi tutoke hapa. Sasa mmeta tena kusema tunakaa nzuri saa huku daddy. Na unacheki venye magaidi wamejaa wengi. Ila akasema mazi niko hata tukikaa wanawa iko sawa. Alichukua daga. Kuna mtu alicheki upande wa chidi. Huku na kwambia na mzi wetu waliamua kupiga raundi. Waza kalaka jamaa kwa jina la Simsa. Kale kama choini kazidi nakwambia kuendesha ile drone mpaka pali inafaa kutua. Walala yaye. Jamaa wetu alianza kuchokora mazi wetu hapa Vaskas. Akamwambia mazi hapa kila mtu tunajua kile amefanya. Kila mtu tunajua mashida zenye amefanya ndio akuja hapa kwa hili prison. Wewe hatujui nini umefanya. Eh, I'm serious manze. Hey, I'm serious. What did you do? Ulifanya nini manze ndio ukuja hapa? Akaambia ni ujinga. Manze alimwambia ni ujinga. Unajaribu kufuta. Lakini nakwambia Jake ni mbaya. Eh. Enyewe manzi akionaga mtu mbaya anakuja gachini. I was undercover in Kandahar. Yeah, alimwambia manzi nilikuwa undercover upande wa Kandahar. Pali nilikwambia kulikuwa na drug lord. Maana nakwambia ma warlord. Wabili wale mandugu. Sasa mmoja kati ya wale mandugu alichukua mwanamke akamnajisi na pia akapatia wanaume wakamnajisi na kumpiga na mawe. Kila kitendo kilinikasirisha na mimi nikaangamiza yule jamaa na ambaye alifanya kile kitendo. Sasa kutokana na kile kitendo nilishikwa juu ilikuwa against, siko nafanya kufanya kitendo kama kile juu siko nimepatiwa order. Niligeuka sheria hivyo nikashikwa na nikafungwa rani hizi wale ma warlord. Leo mtazamaji ningependa uelewe vizuri sana. Manzi wetu sababu ya yeye kuletwa nakwambia kwa hili military prison. Sababu yenyewe ni ati kuna mawolod wawili waliokuwa mandugu. Yaani watu nakwambia mataikuno ambao walikuwa wanapiganisha watu pande nakwambia Wakenha. Sasa mmoja kati ya wale mandugu alichukua mwanamke akamnajisi. Na baada ya kumnajisi akapatia nakwambia wale masoja wake wakamnajisi na wakati walimaliza kumnajisi walimpiga na mawe mpaka kumua. Kile kitendo imagine manzi wetu alikuwa anaona kile kitendo akakasirika akaangamiza yule ndugu. Kumwangamiza masupiria wakakasirika na kumshika. Naye Taylor elewa ameambiwa wako na 30 minutes. Ndio ile ndege itue, ndio ile drone itue. Sijui ni kwa bahati mbaya ama ni kwa bahati mzuri. Kuna kagaidi kako uhai. Na umesikia mtazamaji, Taylor ni psychopath. Cheki smile. Kamjoro. Uko uhai? Sawa. Lakini tukinguane, wacha tuogeoge. Huku nakwambia wenzetu, elewa jamaa ameshajua story ya manzi enyewe. Hata kama inaonekana ulikuwa unataka kufanya kitu mzuri. Six.
When was the last time you saw her? Sasa jamaa wetu na yeye. Nieleze manzi. Manzi, mimi kwanza niko na binti mwenye ako na miaka 6. Imagine, niko na miaka 2 hapa sijamuona. Hmm? Nataka kwanza sasa hii. Nilikuwa naenda kumuona hii ngori kabla hajanipata. Mama yake alikufa na kansa. Na yeye ndiye alituma manzi nikakaribia nakwambia miaka 2 kabla sijaona binti yangu. Depression nakwambia manzi. I'm an armed fugitive with acute stress disorder who just killed 3 people now. Haven't seen my daughter in 18 months. I'm not exactly father of the year material. Yeah. Sijaona binti yangu kwa 18 months. Imagine. Karibu nakwambia miaka 2 hapa bishi sijaona binti yangu. Lakini manzi wetu ameona enyewe. Elewa manzi. Hata kama manzi ni chui, aliona jamaa wetu hapa ni jamaa wa power, ni jamaa wa nguvu. Akapia hata kama binti yako udamuona ameona wewe ni baba wa nguvu, wewe ni fafa wa hinya. Alalaya ye, walizidi kujongelea ni kupiga dirao. Elewa wanakea protection. Kale kama choine wanakekea protection ili kapate wa nafasi hapa bishi, nafasi ya kulandisha ile drone. Nae Taylor Hudson ya najionea maajabu. Taylor alianza kumambia kale kajamaa kenye kako uhai. But when anasema kama zei umara ya madaktari wanafanyaka surgery wanakuwaka watu wa maajabu sana. Wara wanafanyaka surgery wanatoka sura ya mtu wanazugusha hivi na kuambia na vile sura yako imeenda, wanazugusha kisu wakikukata wanazugusha mpaka inapatana na kuambia na upande mwingine, alafu wanakata wanavuruta. Initoko ndugu yangu kuzio uoga. Kajamaa imagine hata nikukufa na kana kukufa. Lakini ile uoga kanapatiwa, nyingine nakwambia deadly. Wakichukua wanavuruta ile gozi. Imagine, ngozi mzima inatoka ikuwa mzima. Face. Ngozi mzima ya sura inatoka ikuwa mzima. Wati ni yoguo ne kumayuma. Huko gada yakwa. Hivyo kajamaa, kama unataka mzuri, uniambie kitu na ambacho nataka kujua. Are you working for? Who are you working for? Woi, huku nakwambia naye kauzi. Cheki, Diego, nilikwambia ni moto manzi. Nikuangusha, cheki. Huyu anawangusha baya mbovu. Ai, mpaka nakwambia anapika manduru. Cheki. This is Shakir. Ah, this is a killing machine. Oh. Why? Kale kabesti kalipatia uoga mpaka kaliamua kumwambia tunafanya na kauzi fulani anajulikana kama vile Colin Ivy. Why? He wants a private army. Colin Ivy. Tunafanya kwa jamaa kwa jina la Colin Ivy. Colin Ivy ni mtu kuandikwa na jamaa kwa jina la General Khan. Na General Khan. Irving. General Khan anataka kuamsha na kuambia battalion against the United States of America. Ai, General Khan anakwambia General Khan ni kama kuna machungu na kwambia ingine deadly hapa na wana America. General Khan, wewe nani nani? Was it? Nae General Khan manze, alianza kusimulia na kwambia kale kademu kake, bide, hapa story. Akambia na kwambia manze, mimi nilikuwa nga mtu wa kawaida. Nilikuwa mtu kama wale watu wengine. Nilikuwa nimekaa kwa darasa, imagine. Bomu ya kwanza, upande wa Afghanistan, bomu ya kwanza, ililepukaka nikuwa ndani ya darasa. Iliangamiza bomu na ambayo iliangamiza familia yangu ikiwa mzima mzima. Iliangamiza madhe yangu, budangu, anko yangu, hadi watoto wadogo. Imagine. Na baada ya kuangamiza vile, walizidi kuangusha na kuambia makombora siku baada ya ingine hadi miaka 10. That war took one of my brothers. Yeah. Nilibaki mimi na ndugu yangu. Na ndugu yangu nikibaki na yeye. Pia yeye alikuja angamizwa. Hivyo manzee, mimi nakuanga na machungu. Na wanajeshi wa Kiamerika. Yaani hata si wanajeshi wa Kiamerika, na Amerika kwa mzee mzima. Sababu walikuwa nafanya hivi vyote wakijua Afghanistan kuna watoto. Afghanistan kuna watu wengine
na ambao wanaishi kama vile wao wenyewe wa Amerika wanaishi. Hivyo nikaamua kwa njia moja ama nyingine nitakuja tu kurificha kisasi kwa sababu waliangamiza familia yangu. Imagine mara moja unaangamiziwa familia. Oi. Kachuga kama pia mazee yenyewe. Uko na sababu. Good. Okay. Na akaambia kaidi aje umeogea mzuri. Lakini hukuwa na mwaka lazima utakufa. Alimudungiria daga. What? Na kwa bia pa Hudson ndiye anaona yenyewe huyu ni psychopath. I'm going to check the door. Hudson akamwambia basi ni mimi sitakapo ufanye ujiga kama yeye unafanya. Wacha ni upande wa mbele niangalie na kwa bia murago. Oi. Kali kakaidi baada ya kupata information yote kaliangamizwa. Oi. Kwa? Oh, kwa mdogo kahora. Yesaya. Imagine na jamaa na smile. Oh. We mboyo. Jamaa anaona kama hakuna kitu. Nakwambia naye Diego anewangusha kuangusha. Sai nakwambia ameangusha karibu watu 30. Lakini nakwambia Corin Ivy elewa aliona pale Diego wako. Hivo aliamua kupamba. Kupanda upande wa juu. Ashajua position. Cheki tu kaidi. Bado tunatoka nakwambia bado upande wa mbele. Tunakuja tukishuti arujui ndani na washuti. Lakini nakwambia pa Diego ni kuangusha ili kuwekea wenzao backup. Ala. Ala la yeye. Aliwaangusha kaangusha baka. Akaona manzi nimeua wengi. Aliwaangusha mpaka kaona manzi ni kama nimeua wengi. Hivyo alitulia, alienda kuamua manzi afikirie. Apumzike kiasi. Kutokana na venye nakwambia manzi ameangamiza watu wengi. Ala la yeye. Alikuja manzi akakaa pale chini. Akajiseti. Lakini nakwambia heri angejiseti pale nakwambia pale pahali. Sababu Colin Ivy ako upande wa reverse. Ai Diego akiwa amejiseti saidi kama hiyo. Ai kauzi mwenyewe na ndio huyu amekuja kuingilia. Kauzi mwenyewe ndio huyu na anazidi kuingilia. Huko nakwambia naye jamaa wetu anazidi kuelekeza ile drone. We Hunger. Sims yupo kwa dakika ngapi? I don't know. Maybe 15 more minutes. 15 more minutes mwadhani. Hii dakika kwa dilena pole pole aje manzi. Ai, hii dakika inaonekana manzi inaenda pole pole. Ai, lakini wafanye nini? Waendelea na kwambia na patrol. Huko na kwambia na jamaa. Ameangamiza watu baka ameweza kuoba hoi. Yaani mimi naangamiza mtu ni kama robot, ni kama machine, a killing machine. Jamaa apendagi hivi. Lakini Colin Ivy, elewa mtazamaji kuwa mwanajeshi. Haufai kupiga mwanajeshi mwenzako kwa vita. Risasi akiwa ameangalia upande wa mbele na ana buduki. Lakini Colin Ivy ni nani? Jitu alimpiga risasi. Kama hata ajiagari hoi. Hati anajita mwanajeshi. Imagine alipiga na kwambia hapa Diego risasi mbaya bofu. Ai naye General Khan sasa ai ameona mazee masai naenda kizidigi. Alivuta bagi. Alivuta mtazamaji asamani ali nakwambia vuta kokaini. Amevuta nakwambia kokaini sasa. Akabia wewe na abia sai muniletea zile bomu zangu na kuja upande wa ndani. Hold at the entry point and wait for my order to attack. Yeah, aliwaambia tafadhali tunieni. La sivyo kuneza umba na viwaya. Ai jamaa nakwambia sasa sai amevuta madawa za kulevya sai anatumia nakwambia madawa za kulevya zimejaa kwa kisha. Baby bebi yako ni nani? Wewe ni bebi yangu ya nani? Imagine baka naruka debi yake. Mimi si chari yako my dear. Kama unataka mzuri ingia ndani na kushoot. Okay. Sawa. Alright. Usini shoot lakini ujue nakupenda. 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 Nakwambia ni madawa makokeni zenye amejisukumia kwa kichwa mazee. Hai. Hii masiraha zinakaa aje. Hizi madrone zangu zimetudia. Wewe naweka meto. Nikiora arora. The fuck are you looking? Ashuere. Nikiora arora. Kuwa ngui. Alipiga na kwambia kama sinaleka kirisasi sababu ya kuangalia. Alala yaye.
huku nakwambia naye Harrison kuangalia upande wa nje. Alianza kuona nakwambia magaidi. Magaidi walianza kuingilia wanakwambia upande wa ndani. Kuangalia akaona risasi moja. Na magaidi elewa nakwambia Diego ndiye aliyekuwa alikuwa anawekea protection. Alikuwa anawekea cover. Sasa hii magaidi wameanza kuingia upande wa ndani. Na nilikuambia hapa Harrison ni Mugikuyu. Ni mtu na ambaye anajua kukata na magaidi upande wa ndani. Hawana mtu na ambaye anawastopisha. Wenzetu wanazidi kupiga ndirao. Hawana habari kinachouma na upande wa pili. Ulolo ulolo. Cheki. It sounds like you did the right thing though. Yeah, inaonekana mazee ukiangamiza kale kayuzi ulikuwa unafanya kitu poa. Leo mtazamaji hawa watu wawili, ningependa kukuambia mapema mapema. Hawa watu wawili wamekaa hivyo mpaka wakafiliana. Imagine. Wamekaa hivi wakavibe, vibes zikapeleka hadi imagine. Sai. Wenyewe wameshanukiana. Upande wa mbele wamesikia manzi kaya kuna kitu. Hivyo ni kuzongelea manzi wa custody. Aliambia manzi na je. Endo upande wa left, mimi niende upande wa right. Tuangalie nani huyo. Alala yeye. Walianza kumanze kuingia hivi. Elewa manzi amenisaidia left. Jamaa amenisaidia right akaona manzi. Hapa kuna kitu. Ai. Kuna kitu. Alala yeye. Na yeye manzi rupia. Alisia manzi kuna kitu. Alala alala. Kukuja ni jamaa wetu. Na nimeshakwambia washafiliana. Ah, goma. Hata kama ni kubaya. Kuza manzeni kusukumie samo. Kuza nikupatie na kwambia kisamo. Imagine kwa vita. Wako na vita lakini waliambia kama mbaya mbaya. Nani siku moja? Sasa nakwambia naye mtazamaji, Harrison alikaa kafikiria. Akaona hapa manzini kukufa na kufa. Na nilikwambia Harrison ni Mugikuyu. Alitani sura. Taylor akiongea alishaga. Deke wage seji yoguo e. Wana ta mudu hurita ikofi. Taylor a Harrison. What you doing, bud? Nini ni shida bro? Alichukua gotora ile risasi moja. Imagine. Ile risasi kulikuwa uwe magaidi aliamua kupiga na kwambia Taylor. Ai. Ivo aliamua ku double cross. Aliamua ku double cross wenzake. Imagine. Nakutana na kwambia hapa walkie talkie. Akaambia wherever you are outside I want to talk with you. Imagine alibakisha risasi moja. Na risasi moja badala nakwambia jisaidie nayo, aliangamiza mwenzake ili yeye kujisaidia. Na kumbe mtazamaji, Diego kwa njia moja mwingine hakufariki. Ai. Na sasa Diego alikuja kuona hapa live. Diego alikuja kuona live. Kauzi kwa jina la Harrison na yule jamaa kwa jina la Colin Ivy wakifanya na kwambia negotiation life. Diego alikuja kuona. You'd sell out your friends just like that. Sasa hapa nakwambia Colin Ivy ndio anakuja kujua kina Jake ndio anafanya kile jambo. Alikuwa hako anafikiria kama ni yao, alikuwa anafikiria ni wanajeshi wengine. Yeye anataka kusema you. Watu wa sita mnagabiza watu wangu hivyo. Yeah, watu wa sita. Sawa. Na watu wa sita ndio wamekamiza, lakini mimi nataka tufanye negotiation. Burako tu mimi niko hai. Huko na wazetu imakiskis. Eh? Sawa. Hapa jamari waambie mazee. Tuko na shida. Diego aliwapigia kaambia mazee kuna shida. Harrison ni kama ametusaliti. Sasa mkae gangari. Na sivyo. That's Harrison atatuona kwambia. Zile plani zote tuko nazo. We're coming to you. Mimi mwachana na mimi zile mali sasa nimepigwa. Azizi nisaidia. Lakini Harrison, mchunge manzee, anaweza toa siri zote na ambazo tuko nazo. Ololo. Cheki. It's better this way. Imagine Harrison aliamua eri mimi nijisaidie. Yeah. Na imagine hii mambo yote ni yaishi tu hai. Aliwaambia najua nje manzee. Upande wa chini kuna njia rahisi kuliko mwanza kuchoma kumamrago. Upande wa chini kuna njia. Na imagine Harrison kitu ya kwanza kufanya ni kuzima ile button. Hoi. Ile button yetu ishazimwa. Hoi. Power down. Ile remote ishazimwa.
sasa wenzetu wafanye nini? Wala watende nini? Nueleke ardhi ya New Zealand. Nae nakwambia Diego, elewa Diego na Harrison hawasikizanagi. Na sasa Diego amechekia hapa nani? Harrison akiwasaliti. We, kuna shida gani? Look, we're out of time. If anyone comes in, use this. Sasa kumearibika. If anyone comes in, shoot him. Ju. Mazembaze sahi hatuwezi kupea protection. Kuna kazi gine ya kwenda kufanya. Kumekuwa kungori. Hey, Moiro. Aliamua kama mbaya mazee sawa. Kama mmeamua nichukue maridhe. Sawa. Na kaendelea nakwambia kuendesha ile drone yake. Drone yenyewe nakwambia mtazamaji, cheki makombora. Drone yenyewe imebeba nakwambia makombora zingine tena nakwambia deadly. Walala yaye. Nakwambia kwa zile basement za wanajeshi. Kwa ile nakwambia military base. Kukona nari. Ai, jema wetu aliona hapa. Kuna uwezekano nisifaulu. Hivyo, kama sitatoka niko uhai, niahidi utaenda uangalie binti yangu. Na umwambie babake alikuwa anampenda. Sikiza. Okay, I see that now. I need you to tell her that I am sorry and that I love her more than anything in the world. Exactly. Abia mtoto wangu mazee, mimi nampenda. Lakini mazee akamwambia, kile kitafanyika, kikifanyika, ujue tu binti yako kuna bahati ya kupata baba kama wewe. Sawa? Sawa. Todo hata natoke kwa kumbe. Aminuzamini Ivy anawaangalia. Aliombe na juaje kijana. Mimi sina biashara na nyinyi. Ndara to nyinyi wega pio. Mimi sina biashara na nyinyi. Hivyo nakwambia tu. Toa. Right out of here. Ena tu vizuri tu, wachane na business zangu. Mimi sina haja na nyinyi. Tafadhali. Lakini jamaa yetu alimwambia aje, wewe pika tu kasheshe tu. Just walk away. Sina biashara na wewe. Lakini jamaa yetu alimwambia aje, sikiza. Fuck you. Ah, jamaa gagagagai. Yetiadie igi jamaa kina kwa kijinga. I knew it would have said that. I hope you say that. Motherfucker, son of a gui. Anajua nakwambia Jake ni kitu gumu. Hivyo sasa. Hakuna negotiation. Tuende tusaidiane. Oka. Akamsukumia mate mazee. Ni siku moja mtazamaji usisahau. Hii siku ni mrefu na baya nakwambia. Wamepatana wakajuana na hadi wakapendana. Walala yeye Jake nakwambia pana Vaskasa. Wamependana. Na bila shaka. Hadi wakapendana. Ala, sasa nakwambia pa Canon Ivy na machungu shosha. Ala, Canon Ivy na machungu. Ala yaye. Here they come. Yeah. Sasa nakwambia mtazamaji, jamaa wetu wameamua kama mbaya. Ai, nyinyi na nyinyi mtajua mazee hapa si watoto wako. Sasa waliwanzo shosha. Ai, naye mazee wetu ni kichwa. Cheki. Kichwa. Damu inashikanishwa nakwambia hapa na ukuta. Ai, anaitwa Vasco. Huku nakwambia naye Jake. Ai, ni kuandalia. Ala. Onalo yaye, the momu nakuja, the momu na wagusha. Cheki. Ashalala, kamawa. We. Mazu wetu kwanza nakwambia, ndio moto. Moto, hapa bishi wa kuote mbali. Ai, ala, ashalala. Jamaa wetu, aliombe Vasco siku poa. Mimi niko gangari, mimi niko city. Sawa. Jamaa wetu pia ni kuandalia. Eh, hapa nakwambia naye macho ine. Ameingisha nakwambia jebe na alipatia buduki. Inikesi kukua kubaya aje agabise. Naye Harrison. Aliacha kwa meridu hapa bazi. Eh, haa makaidi naona nitakiazi. Huku nakwambia naye mazi wetu ni kuangusha cheki. Lakini nakwambia makosa ni kwamba na kwa eti
anawaangusha upande wa mbele, kumbe upande wa reverse Colonel Ivy alikuza makosa. Na mazo wetu asiwe na habari, mazo wetu nakwambia Vasquez asiwe na habari. Kuangula bongo tako la bunduki, makosa aligongo nakwambia tako la bunduki, huku nakwambia na Jake anazidi nakwambia kukabiliana na wale magaidi. Ra cheki nyeshi ya marisasi. Vasquez uko sawa? Lakini Vasquez ajibu mwenye akona nakwambia radio ni hapa, ni nakwambia Colonel Ivy. Na alichukua na kale kale alichukua ile TikTok akajiwekea. Ai sasa amebakisha kibarua ni nyamweze tu. Cheki maneno wala ya ye huku nakwambia na makaidi wanaangushwa, wanazidi kuangushwa. Colonel Ivy nakwambia mtazamaji, Colonel Ivy anafanya nakwambia silent killing na silent goading. Silent killing, silent goading. Jamaa tu anajaribu kuongea na Vasquez lakini wapi? Colonel Ivy aliamua kuangamiza. Elewa Colonel Ivy anaangamizaga watu. Wako wameangalia zaidi ya mbele. Yeye anaangamiza watu na nyuma. Jamaa kuongea wapi? Vasquez, I'm coming to you. Lakini ka radio ndio kanimuokolea. Ai, akajua kuna mtu upande wa nyuma. Lakini alipigwa risasi. Ai, bahati nakwambia radio. Radio ilituma ajue kuna mzee. Alala yeye. Cheki, kumeza kudhoka sasa Colonel Ivy. Amewaangusha angusha manze. Ameona damu. Oh. Sawa sawa, hii damu itanipeleka baka pale huko huko. Wewe fala manga. Hii damu manze itanilidi baka pale pale huko. Colonel Ivy nakwambia bunduku mkononi. Alianza kufuata nakwambia yale matone ya damu. Kufuata kutafuta manze yetu. Cheki, mzee amepigwa hapa nakwambia. Risasi ya bavu. Hey. Akafuata ile damu baka bari jamaa tu aliko. Lakini kwenda kukagua aliambiwa na general sasa, mimi naigia padua dadi na nakuhitaji saa hii saa hii. Hivyo jamaa wetu akakuta bahati. Ay, jamaa alikuja kula bahati. Karo Ivy nakwambia general, nakwambia general Khan amekasirika. Hii mazira yangu na nilisha walipa pesa, mbona ifiki? Cheki, nena kwambia macho ine ameng'engana mpaka kafika pali nafaa kulanda. Mardari amefika mpaka pali nafaa kulanda. Lakini nakwambia kidogo hivi, nyuma yake Colonel Ivy. Nakwambia Colonel Ivy anakuwa kanakwambia anaendaga pole pole. Huku nakwambia Diego aliamua kama mbaya, hata kama nimenyeshiwa marisasi, hata kama nimenyeshiwa marisasi, avaya Hudson umefanya kitu kibaya. Cheki, hana nguvu. Aliamua nakwambia kuteremka upande wa chini. Ameamua kwenda kukuta Hudson. Wewe Hudson mbwebwe, ukatusaliti. Sawa, mazi wetu alishikwa. Wait. Anamwisho hapa nakwambia, na huyu kauzi kwa jina, nakwambia hapa hapa General Khan. Huyu kauzi kwa jina la Khan ndiye anamwamsha, anamwambia wewe amuka. Nini umelala kama niko wako? It's almost done. We'll have control of the drone soon. Ah, good. Yeah, yeah. Imagine kajamaka kwa amekuja na computer, kachukua ile kwambia ile control hiyo mzima ya hizo drone. Akabia majua maziaje. Nakupenda sana. Uko sawa? Mzee alimwambiaje, mimi tulia. Wewe nimeshakupatia drone zako. I have an unfinished business. Unfinished business. I love this guy. Napenda huyo mzama. I love him. Na kumbe mtazamaji, ningependa kukuambia mapema ni mapema, huyu general kumbe manzi wetu ndiye aliangamiza brother yake makosa. Unakumbuka kuna manzi fulani, jamaa wetu, manzi wetu akisema kuna jamaa fulani na ambaye alirepu mwanamke akamwangamiza. Kumbe huyu jamaa ni ndugu yake General Khan. Na General Khan anakumbuka manzi wetu, ingawa manzi wetu hakumbuki General Khan. Makosha. Ala, huku nakwambia naye General hapa nakwambia Ivy ameamua kuenda kutafuta jamaa wetu. Lazima amwangamize manzi. Huyu jamaa amefanya nakwambia baka kaswe. Cheki. Games. I don't have to kill you, you know. I always thought you had real talent. I could still use someone like you.
Yeah. Maze sitaki kukuagabiza. No, ndoka damu. Neza kutumia. Ukwe kama sinari wagu. Napedaga ujuzi nyoko nayo brother. Unakuanga sawa. Hukunaguo. Awale masinari walianzwa. Nani anafanya kile kitendo? Ni Diego. Diego alikuza hapa manzi akamwambia ni mfala. Naelewa mtazamaji nilikwambia ga Hudson ni Mugikoyo, anajua kuishi town. Mugikoyo. Hivyo jamaa alimwambia hata utanikengeza. Ndeka bunduki tunaene mkono. That's right. Yeah. Ukisikia kauzi akisema hivyo, anapendaga hivyo, diazuguke achukue bunduki. Lakini nakwambia huyu, uwezi ni, nakwambia mtazamaji, hawezi nifuga kama vile ulivuga wenzako. Yani unasaliti wenzako. Watu ambao mmekula chini nao, unakuja kuwasaliti. Ai. Alala yaye. Sasa hapa nakwambia ni kitanzi. Baini nakwambia Diego na Hudson. Wekelea dondi. Wewe abaji. Rushwa mbaya mbovu. Elewa mtazamaji, Diego akona marisosi nakwambia kwa mwili yake. Lakini ameamua mbaya wewe. Hata kama unayekelea baya. No ginya Diego shunura nawe. Mbia gongeshwa. Oh, Diego nakwambia aligongeshwa. Lakini nakwambia upande wa chini. Elewa mtazamaji, tunaelewaga. Hapa Hudson anapenda weisheri sana. Anapenda weisheri. Wekele kushoto kulia mardadi. Hudson aliona buduki. Chukua buduki. Lakini wapi? Hapewi nafasi ya kushuti ile buduki. Ai. Diego, nakwambia wekelewa nakwambia hapa mukuruguthu. Alala yaye, buduki limeshikiliwa hapa. Diego, piku. Sasa cheki moja mbili. Ai. Diego aliwekelewa nakwambia marisosi. Baya mbofu. Hudson nakwambia ni mnyama. Huyu naye mu British kwa jina nakwambia Colonel Ivy. Anazidi kuambia jamaa wetu una mzee. Uko nafasi bado ya kujiunga na mimi. Tutengeneze na kwambia Patarion. Yeye wana assassin. Government. Mamruki wa kulipwa mzee. Pesa ni mzuri. Wewe piga makelele. Hujui mwenye unatafuta pia ni trainer. Mwenye unatafuta pia ni trainer. Aiya. Colin Ivy anaangalia huko mzee. Achaga jamaa kwa wapi? Mwezi tunaye sali ya moko mtafutia plan B. Aliona wewe hurama na gene hau. Piga tu makelele mzee. Na mimi nakuchorea kako. Profiting of the blood we spill. When do we get ours? Oh la la yeye. Kumbe nakwambia Diego, mtazamaji, Diego ni mgumu. Diego hajakufa. Na sasa aliamua kukufa na huyo kauzi kwa jina la Hudson. Hudson. Alichukua daga. Wewe nawe. Jikwa ya waliogo gai kai dia dilo dogo kuete bado daka ingine. Hudson, you have to die. Kwa kitendo ya kugeuka wenzako, kwa kitendo ya usaliti, kufa gui. Aliamua kama ni kukufa, wacha ni kufa na wewe. Imagine. Huku nakwambia naye kauzi anajisukumia madawa. Nishakwambia anajua manzi wetu ndiye aliangamisha ndugu yake. Sasa nikujisukumia hapa nakwambia madawa za kulevya. Nikujisukumia hapa madawa za kulevya mbaya mbovu. Sasa ziko kwa kichwa. Naelewa kwa madawa za kulevya mpaka demu yake atabuagi. Sasa uniambie watu kama hawa wako hapa. Ni my brother. Yaya. Wacha nikukubuse. Upande wa Kenha uliangamiza ndugu yangu. Uliangamiza ndugu yangu na nobody touch my family. Mwenye naguzaka tu family yangu hivi manze ni kifo. Na wewe na hata umefanya mzuri mwenerisi ya kazi siku wanajua kwa hapa. Uguwari ni wera muhudhu. Na sasa na saini tafute pani nataka kutupa nikilete moja. Nataka nitupe bomu moja.
Nitafuta pai waje. Jamaa manzari anza kutafuta upande wa Chicago, ni yuko city, sikiza. Go see what this crazy white man wants. Then he tells me about this secret place. So yeah. Kana hivi alifanya mzuri kuliambia pale kama hapa. Siko najua. Nikajua. Na sasa nataka nijue tafuta New York City, Chicago. People have been dropping bombs on me since I was a boy. So I think to myself, as long as we have the bomb, we may as well drop it. How about New York City? How about New York City? Na imagine, kauja takufikiria mara mbili. Commander, imagine. Kwa ile kompyuta yake, ana control kila kitu. Na venye alikuwa anataka, ashachukua na kumwambia control ni kwa mzima mzima. Na akatuma na kumwambia ile drone mpaka iende ile upie mtaa wa New York City. Haribu na kumwambia ile control center. Pale ile drone zinaendesha yakwa. Sasa ile kompyuta yake ndio tu inaweza control zile drone. Bunduki upande wa kando. Aliuliza manzo wetu unaweza chukua ile bunduki. Sawa sawa. Kuna bunduki upande wa chini, kauzi tu ni madawa zimemshika. Huku naye anakwambia kauzi ni makelele tu anapiga makelele. Wewe urama nilikwambia tu jamaa wetu. Amewaje jamaa apige tu kasheshe. Let's cash in. Alikuja akapata hapa manzi. Nimekupa nafasi uyuko. Nimekupatia nafasi ujuge na mimi umenyona fala manga. Sawa sawa. Utajua mimi ni kusema nini, usikie fala manga. It's 3 days in the outside world before you killed someone. This is who you are. This is all you have. If war is business, then come with me and own the company. Kwenda kubwagaria alikuja kupata niguo peke yake. Lakini akwambia mtazamaji. No thanks. No thanks. Colonel Ivy, big resource. Ai, Colonel Ivy nakwambia ni makelele tu anapiga. Hapa alipiga risasi. Kuisha maneno. Colonel Ivy. Kuisha maneno maradadi. Jamaa wetu anakupiga Colonel Ivy. Sasa nikuelekea nakwambia pali wenzake waliko. Huku nakwambia naye kauzi. Madawa za kulevya amejisukumia. Ai, madawa zenye amejisukumia. Hey. It was beautiful. Alimwambia manze, najua haujui venye mtu anasikianga kipoteza familia yake. Lakini mazoto alimwambia aje. He died like a coward. He died like a coward. Dugu yako alikufa kama mujiga akibeg. Ah, lakini nakwambia ilikuwa ni plan. Jamaa mazibu wetu akachika hapa. Nao makaidi walianza kushita na kumwambia mamani sasa ujinga ujiga. Ai, hapa nakwambia naye. Macho ine. Yule mmoja ine alifanya nakwambia ndio nyingine tena kwa kile tembova. Na inakwambia ile ile rocketa inazidi inakwambia kujongelea kwa ile mtaa ya California. Na umesikia mtazamaji ikifika huko. Itafanya shimo, imagine California mzima, New York City mtazamaji, samahani, New York itafanya nakwambia mbaya. Kauzi alifinya enter. Na kufinya enter ni kumaanisha kombora ifanya. Samahani, Diego alifinya enter, yani kupatia na access upande wa pili. Samahani. Lakini all in all, Diego ni kuisha maneno. Diego ni kuisha maneno, lakini nakwambia na kombora ni dakika, nakwambia sekunde ni 32 na zinazidi kuyoyoma. Hapa Diego macho ine amesha doze, imagine asha doza. Mazuwetu na yeni kufunya hapa na kwabia hapa General Kana. General Kana na yeni kufinyo na kwabia dozeni moja tena maardadi. Finyo kufinyo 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 kufinyo. Akanyaba. Ya, akanyaba hadi kuyaga dunia. Ai, lakini mazuwetu amefungo mkono hizi finya. Aliona jamaa wetu akamwambia, "Woi! Ndio hii nyaba amuka na toka hii mamosi." Jamaa wetu ikode kama moja akafinya. Maridadi. Komanda ikarodi. Ai, asante sana. Akafinya na kwambia akakomanda. Hapa bishi kusaidia. Kitu ya kwanza ni kusaidia demi yake. Baze, uko sawa? What took you so long? Jamari ya muka, elewa Diego amefanya maajabu na budu. What happened? You got shot. Jamari ya ipigo risasi. I got shot enyewe. Na ukipigo risasi ni kumanisha umekuwa soja. Wazi. Kauzi ya liachoki smile. Huku nakwambia nao.
wenzetu nakwambia furaha furaha. Kwa kitendo wamefanya, kuna uwezekano nakwambia dadi waachiliwe wakuwa free. Ukakedoanie mwene no moho ya hoye. Alimomkumsukumia nakwambia mate. Nakwambia baadaye jamaa aliamua kuelekea manyumbani. Elewa kibarua amekisukuma pana kwambia ni kingine kingori. Aliamua kuelekea nyumbani kuangalia bintiye, sababu nakwambia alikuwa ni kuangalia bintiye. Ai Modo, uko tayari nini? You ready? Yes, I am. Modo romene negothuthua da. Hivo kuna kidori kingine nimekunuria, kitedi bea kingine kia braka. Lazima na lazima nione binti yangu ili nimu explainie kinacho endeleanga. Yani vinyo kuna kuwaka cheki, aliamua kumnulia dori. Na sasa, ameamua kukuja kuangalia mtoto wake na ameoa. Ndoyo, akona mama mwingine na istosha akona kitedi bea. Hivo, amekuja na kuambia kuanzisha familia ingine huku upande wa New York. Huku akibaki kuanzisha familia ingine na kuenda kuangalia binti yake. Nami natazama naona ni kama DJ Jaka. Black Side Delta ikiwa hapa bishi ni mwisho mwisho. Na ni wako ma studio ranking DJ DJ Jack. Nasema santeni kwa kuipenda na kufurahia movie yetu dadi. Santeni sana na karibuni tena Gabnet YouTube. Naambia santeni sana kwa support manzi. YouTube ikuwa mzima mzima. Na kuna ile YouTube nakwambia, ile Facebook. Enda usearch page yake DJ Jack, inajulikana kama vile Jack the DJ. Jack the DJ. Comment manzi. Na wale nitawafanya admins wako. Lazima tujipe raha, lazima tujipe burdan. Yes saya. Burdan, lazima tukule burdan. Santeni sana kwa wakati wenyu. Ai.